Aviator. Rusha ndege, ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Ndia fulani hivi Bisho. My brother, mambo vipi? Kama mangu unanijaza tu. Ndia Bisho. Mapema sana. Kama baba. Nikipenda nisikie comment yako kuhusiana na maneno ya mitandaoni, pambano la juzi la Mwakinyo, kilizani kama kuna watu wanamponda sana, na kiukweli mimi naamini siku ikatokea Mwakinyo akadondoka ama akapigwa kwenye pambano lake, ndo atajua kiasi gani watu wanamchukia. Comment yako ni ipi kuhusiana na pambano lake lililopita, lakini pia na namna ambavyo watu wanavomponda kwenye mitandao ya kijamii, unadhani ni sawa? Mwakinyo ni brand kwenye ngumi. Mwakinyo ni Diamond Platinum wa ngumi. Tukubali tukatae. Mwakinyo Mwenyezi Mungu kambarikiwa kipawa cha kuibeba boxing kwa sasa hivi kwa Tanzania. Ingawa mimi ndo nakuja kuibeba boxing lakini kwa sasa hivi Mwakinyo is the best. Mwakinyo is the best kwenye ngo yote. Mwakinyo ni mtu ambaye anafanya vizuri, tunaona. Na mtu ukijijua ni best, ukifanya kitu negative things au negative comments zitakuwa nyingi kuliko positive comments. So Mwakinyo is the best kitu anachokifanya. Mwakinyo ni mtu ambaye anajua ngumi. Mwakinyo akikupiga ngumi yake hapa kwenye chembe unaisikia mpaka kwenye uti wa mgongo. Mimi kwa sababu nishafanya na sparring nilipiga hapa Mwakinyo, nilivimba huku wiki nzima. Mwakinyo ngumi yake ngumi kweli. Kwa ni bondia Mwakinyo. Mimi naamini kibongo bongo hakuna bondia yote ambaye akampiga Mwakinyo. Mimi hapa naamini kweli ndio hiyo. Yes. Lako ni lipi kwa wale ambao wanasema Mwakinyo anajichagulia wapiganaji kupigana nao? Nao wajichagulie kama Mwakinyo anachagua, na sababu siku kwa nini watu wanafanya ngumi? Watu wafanye ngumi. Watu wafanye ngumi kwa sababu wetu waonekane mimi najua kupigana. Watu wanafanya ngumi kama business, biashara. Mwakinyo hataki kuonekana anajua sana kupigana, noma kama bondia wengine. Mwakinyo anataka awe tajiri kwa kupitia ngumi. Ndio hiyo akili ya kimaisha. Kwa sababu mwisho wa siku hakuna sifa nzuri kama kuonekana kijana mdogo ana hela. Sio kijana mdogo anajua kupigana. Sifa mbovu hizo kanga. Mimi nafanya ngumi sio kama hizi nionekane anajua kupigana nipate hela. Kwa mwisho wa siku hakuna kitu kizuri kama kijana kuonekana una hela nyingi kuliko kuonekana unajua kupigana au so Mwakinyo is the best kwangu mimi. Nimeona post yako nataka kupanda ulingoni na Mfaume, nikasema ndugu yangu uko serious kweli? Mweza yule? Mfaume ni brother, nampenda sana. Kitu pekee ambacho Mfaume hajui, kunipigia simu nikamwambia mwanangu, wewe mwanangu unanifuatilia sana, mimi nitaigiza brand katika ukubwa. Naona katika hali kama ya kumind, lakini kitu pekee ambacho hajui Mfaume, I love him so much. Mimi namkubali brother kwa sababu pia yeye ni icon kwenye ngumi. Mfaume anamfanisha na Alikiba kwenye ngumi. Anakubalika. Mfaume ni kama Alikiba kwenye ngumi, yani Alikiba wa ngumi ni Mfaume. Anakubalika, mabibo pale Mfaume. Kwa hiyo sometimes nasema na brother nataka lengo ni mpush, ni muhype kwa sababu boxing inataka kuhype, uongee hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi Mfaume simuwezi kweli kwenye ngumi, lakini kwa hela anapiga naye kweli kabisa. Yani kwenye ngumi simuwezi. Mfaume ni brother, anajua ngumi, kajifunza ngumi muda mrefu. Mimi niko tena miezi 9 kwenye ngumi, lakini kwa hela. Yaani mfano mtu akitokea hata aikaba let's say milioni 50. Mfaume anapewa milioni 40, mimi nipe milioni 10 tu, napigana naye serious kabisa. Ingawa simuwezi kwenye ngumi, lakini napigana naye. Matokeo yatakuja pale ambako shasha nayo ulingo. Hivyo. Mwakinyo ni Diamond wa ngumi, alafu Mfaume ni Alikiba. Yes. Nimeona Mario. Ibrakeski Mario. Na Sibu Ramazani Harmonize. Mimi msanii wa Doto Magari. Dogole. Dogole. Ndio mimi na maneno mengi vitendo. Hebu nipangilie vizuri hapo. Tuanze na wa kwanza. Mwakinyo ni Diamond wa ngumi. Yes. Mfaume ni Alikiba wa ngumi. Ibrahim Klaski ni Mario wa ngumi. Na Sibu Ramadhani ni Harmonize wa ngumi. Nani mwingine? Mimi ni msanii wa Doto wa magari kwenye ngumi. Mimi Dogolema. Mimi makaweta katika udogo pate nisijafika au dogo sergeant sipo bado. Yeah. Nimeona watu wamepokea kwa ukubwa sana, kwa furaha sana Harmonize na Kajala kurudiana. Tumeona juzi kwenye boti wamevalishana pete na vitu kama hivyo. Wewe sasa mkali wenu lile umepokeaje? Wewe ni mmoja watu ambao umefurahia labda? Sana. Yaani katika kitu ambacho tumefurahia sisi kwanza sio mimi tu, Makonde tumefurahi. Bwana Harmonize Kajala na anaoa. Trust me brother. Harmonize Kajala anamuoa kabisa. Harmonize anampenda Kajala kufa. Yaani Harmonize kama kuna mwanamke yote ashakwambia nakupenda, muongo. Harmonize moyo wake kwa Kajala, Kajala moyo wake kwa Harmonize. Sijui unanielewa ndugu yangu. Yaani uko sio pingie kwamba ashakwambia Kajala anaambia Harmonize siku moja nilisikia niko nashungulia hivi. Anambia hiyo siku fichi. Yaani nitamani bwana tena nianze kukupata wewe kabla P-Funk. Kajala anazungumza maneno hayo. Unasema? Okay.
Malizia kwanza na tajiri hapa. Bwana huyu brother wangu. Diblo. Mbona kang'aa? Ukisema bwana Apex huyu ndo Apex. Tajiri mwenyewe. Afu mimi ndo Kago. Na huyu mwaka huu natoa ahadi hapa. 2026 nadhani kesho au leo usiku pakibadilika. Lazima nimpe uambassador wa Apex Cargo. Nampa uambassador. Mkali wenu atakuwa ambassador wa Apex Cargo. Ni vitu gani ambavyo umeona kwa mkali wenu ambavyo nasema lazima nimpe? Mkali wenu kuna zile tunasema chembe chembe ambazo tunazohitaji mtu awe ambassador. Mkali wenu anazo zote. Kwanza mcheshi, mchangamfu, hana aibu. Huyu mshipaki wa aibu najua ushakatika aiba. Hizo kazi nataka aibu. Sio tena unamfuata mtu anaweza kusema huyu anajitoa kwa muda wote. Acha ingia sasa hivi nimekabondia kango. Afu sasa sasa nimekabondia. Maana sasa leo mtu akichelesha kulipa kwenye mzigo na Chengine unaona hivyo umeng'aa mapoa bling bling ujiwi. Basi sawa. Kwa hiyo sasa maka lolote ikitokea tunamchapa mtu vizuri. Wewe mwambie mbavu aje ninavomzuia. Nje mbavu nje faka moja kumpokea faka unachukua cheni uone. Faka unachukua cheni uone. Hii kweli. Apex Cargo. Basi. Nishakuwa balozi. Umeona interview yangu ya kumzuia mtu. Basi. Hiyo nimekupitisha. Umenipitisha? Hii tumeondoka. Imesha. Balozi wa Apex Cargo hapa. Kakake na Harmonize. Shemeji yake na Kajala. Mkwe wake na Paula. Wifi wa Mario. Babu yake na Mara. Bana, huyo ni mkali wenu pale, alikuwa ameahidiwa hapo kuwa atakuwa balozi wa Apex. Bana, ni mengi yanaendelea, endelea kufuatilia PMTV2. Mimi naitwa Nicky Tozi.